牛美鸡啊，喵我们大侠。Okay, apo naye. Eh. Like if unaweza sikia ngoma hiyo diss track yenyewe. Like kuna majina nime mention the names, kuna majina ziko kwa hiyo ngoma. Eh. And watu au nimeka kwa hiyo ngoma, it's a direct, naweza sema it's a direct diss track cause. Aona swali ni walinifanya mbaya, unasikia? Aha. Aona swali nifanya mbaya. Like ni ule msemo ni at least unaweza sema this is my bro. This is my bro mwenye duo tatu, nikikosa atanijenga, akikosa mimi nitamjenga. But sasa kuna alinibia do. Aya. Alinibia do. Around 12k. Around 12k. Aya. Ni dem ama ni boy? Ni boy. Aya. Actually ni msimu. Sasa mimi niliona since yezi bishana na huu msee na alikuwa rifi wangu, the only thing to do is to drop a drug. Yeah, and so far so good. Endelea. By the way, speaking of mambo na... Okay, niko na intro. Okay. Of which itakuwa on my... Oh. So, you itakuwa intro on the first song. Okay, in exclusive. Exclusive, si ile mingi ati nipea. Aya, tuende nalo, acha watu wajue. Do iyo si drill. Okay. Sai inenda kitu kama, when I talk about myself, it's a God bless. When I'm taking all the step, it's a close step. Nigga, what you gonna do when it's a biggest